juhudi za kuhakikisha kwamba misitu nchini inafikia asilimia 30 kufikia mwaka wa 2050 zikiendelea, ushirikiano wa mashirika ya mazingira na kampuni mbalimbali katika kaunti ya Kwale umepiga jeki juhudi hizo. Na sasa wakaazi wa eneo hilo wametakiwa kuongeza kasi na kupanda miti zaidi katika msimu wa mvua. Halmashauri ya Nema na kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium zimeongoza upandaji wa miche 16,500 katika gereza la wanaume la Kwale. Ripoti ya shirika la huduma ya misitu nchini KFS ilionyesha kuwa Kenya imefikia asilimia 12.1 ya misitu, huku eneo la Pwani likiwa mojawapo ya maeneo yenye misitu mingi zaidi. Tuache kukata miti katika sehemu ya vyanzo vya maji, tulinde riparian reserves, tulinde fuo za bahari, tupande mikoko, na pia tuweze kufanya mambo yale ni endelevu katika bahari yetu na kulinda mikoko, tuweze kulinda matumbao ili tuboreshe maisha ya wavuvi baharini, na pia wale wawekezaji katika kaunti hii waweze kuhakikisha wanatilia maanani mambo ya environmental impact assessment ili waweze kuzuia uchafuzi wa mazingira. Pia kampuni ya Base imeweza kujua kwamba kubadilisha culture ya kutopanda miti, ni vizuri tuone vile tutavunja hiyo culture na tuanzishe culture nyingine nzuri. Na hivyo basi kampuni ya Base Titanium kupitia Minister of Education tumeanzisha mchakato wa environmental programs. Kati yetu hapa hakuna angaliweza kukaa bila oxygen. Na oxygen ile tunajua inatoka wapi. Kwale county tuko at 14% of tree coverage, forest coverage